Hello, guys. Mani coach here from KP Corporation. Nimerudi tena. Nataka nije kuonesha setup ya ICI ambao nakwenda kuiangalia siku ya leo hapa. Nataka niguse kwa haraka haraka, video isiwe ndefu sana. Nitafundisha pia na namna ya kutumia sentiment analysis. Na pia hapa nataka nikukumbushe kitu kimoja kwenye ICI strategy. Ilikuwa inataka nini? Ilikuwa inataka tuone impulse, tunataka tuone corrective, tunataka tuone impulse corrective, then tunatafuta entry right here. Play here the apps. Hiyo ndio ilikuwa ICI tunapotaka tuione. Then let's find hapa chini. Kuna impulse collective corrective hiyo hapo, impulse correct note, tunataka tuone impulse. Tumeshapata pattern ya ICI on monthly time frame. Kwa tuna expect market kupanda upward. Let's look for the weekly time frame perspectives. In weekly time frame perspective, everything is clear. Everything is quite clear. Tunaona hapa kuna structure reversal right now. Tunategemea market kushift right now here. Tuone market inazidi continue kwenda upward. Upward. Let me go to daily time frame here. On the entire daily time frame. Still, mambo ni bullish, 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 bullish. Tutaingia muda gani sokoni? Tunataka tuone market ikishift. Tunaingia kwenye 4 hours, ndio tunaposaka entry zetu hapa. Nitaweka indicator yangu template yenye moving average ya 10 na 20 na MACD difficult setting. Nataka nione momentum ina shift. Momentum ina shift, kuna watu wanauliza swala la momentum. Hii momentum ina shift, inabidi nione lines za MACD zinapanda juu. Line za MACD zinapanda juu, zinacheza huku, nitajua nao market imeshift na momentum, na hii line ianze kukunja ipandishe, ije na line nyingine ikunje hapa zi crossover, zionyeshe new movement kama zilivyo crossover hapa. Zionyeshe crossover kama ilivyoonyeshwa hapa na crossover nyingine, ndio nitajua market imeshift momentum. Ukiachana na hiyo kwa tutakuwa tunawinda market sasa kushift momentum ili tuanze ku place a buy entry. Kama tulipokuwa tunaona everything is quite clear, nini tutakuwa tunakisubiri? Kwa tutakuwa tunasubiri kwenye this zone hapa, kwenye haka kairi ya market ishift hiyo momentum hapa, in this area here market ishift momentum kwenda kwenye upside. Na how about pips? Maybe tumeingilia hapa, tumeingilia right here kwa juu hapa. Pips ita dependi 62 kwa wale short term wanaweza kachukua 100 pips, na kwa wale ambao ni long term, maybe tufanye kwenye daily tuone kwenye lete ki profit yetu kubwa. Market inatuambia tuna hold pips ngapi? Ni pips nyingi sana, sidhani kama kuna mtu anaweza aka hold, yani position trader. Pips 600 650. Ukiangaa hapa kuriski hapa, hauta riski more than 50 pips here. Kwa hiyo nimeshaona kwamba kuna quiet movement kubwa ambayo mtu anaweza kaichukua kidogo kidogo mpaka inavyofika juu pale. Naomba sasa nichanganye technical analysis to sentiment analysis. Utaingia kwenye commodity futures trading commission CFTS. Sawa? Utaangalia kwenye juu kabisa, utaanza utashuka chini kabisa kwenye COT hapa kwenye current legacy report. Utaingia kwenye Chicago Mercantile Exchange, utaangalia kwenye short format. Ukifungua short format hapa, utakuja sehemu ya search huku juu. Uwe una PC au unatumia browser yote, lazima kuwe na finding page. Nitatafuta AUD. AUD huyu hapa nimeshampata. Everything is quite clear. How tunaisoma hii hapa? Tutakata kutumia sisi, tutaangalia only kwenye commercial. Na huyu non commercial tutaacha na naye, hatumhitaji kwa sababu wako sokoni, lakini sio kwa sababu ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo tutaangalia sisi tunataka kumbai AUD. Sawa, lakini tukiangalia long position za traders wakubwa, institution, big banks na big boys, wao wameweka position nyingi za wrong as we did, kama tunavyoona tunapotafuta wrong position, lakini short position zao ni 39,577, still ni ndogo. Na pia haitoshi, tukiangalia kwenye change wameongeza order 7,000 kwenye wrong position na kuondoa order 2,000. 24% ziko short na 51
verse 0.7 ziko wrong. Quiet credit mention na kasa AUD yuko strong na ataenda kuwa bullish soon. Kota subili momentum is shift kule kwenye chat yetu. Baada ya kuona momentum kushift, tutaanza kuingiza entry sasa. Baada ya kuona technical perspective inasema ni sell, ni buy, na kwenye sentiment analysis inaona ni buy. This is multiple confirmation. Kwa tushona kwa atikila kabisa, tunaenda kutafuta kumbuy AUDCHF tutabuy if momentum will shift. Kwa hapo katika hiyo area tutakuwa tunatafuta momentum a shift from this area. Momentum a shift in this area. Tutaona momentum a shift hapa. Sisi ndo tutapata opportunity ya kubai kwa pips mpazo zihitagi. Asante.